Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Sasa hivi UDA mambo ni ya moto kweli kweli. Yani hata sijui nianzie wapi, kwa sababu yani vitu ni vingi jamani, vitu ni vingi sana. Nimeona Faruk Kibet na inspect Masinde Muliro Stadium, ambapo kutafanyika sherehe ya Madaraka, Madaraka Day. I think nakiona picha fulani ambayo niliona kitambo sana. Kuna kipindi niliona Uhuru Kenyatta anaanza kumpa nafasi Matiang'i kufuatilia projects za serikali. Anyway, tuachane nayo. I hope umeelewa kitu ambacho nazungumzia. PA wa William Samoei Ruto ni nani? Sini Rigathi Gachagua, huyo ndo mtu ambaye anatakiwa kumsaidia. Huwa sijui role ambao wanacheza mtu kama Faruk Kibet, lakini nina uhakika kuna vitu ambavyo Rigathi Gachagua ndo anatakiwa kufanya, na sasa hivi ni wazi kabisa kwamba Rigathi Gachagua tena sio part ya first 11 yake William Samoei Ruto. Unaelewa ninachokizungumzia? Sasa hivi watu ni majirani tu, wanaangaliana, yule yuko upande ule mwingine, huyu yuko upande huu mwingine. I think the best thing ambao sasa hivi anaweza kafanya Rigathi Gachagua ni kutupia upande ule mwingine mawe, afu wale pia wanatupa, ndo kitu ambacho kinaendelea. Alafu cha ajabu ni kwamba Ruto anawachezea game fulani wa mimi siongei, wacha Malala anaongee, wacha Wamchomba aongee, wacha upande ule mwingine Oscar Sudi aongee, wacha upande ule mwingine Sakaja aongee. So mambo ni mengi sasa hivi Nairobi, and sijui kutaishaje. In fact hii hapa inaweza ikaisha vibaya mno, kwa sababu nimesikia tena kuna chama ambacho amekinunua na anatengeneza na watu wananunuliwa Rigathi Gachagua. So I think the stories ambazo tutazizungumzia baadaye, mtazamaji wangu. Lakini kwa hili hapa, tukiachana na Faruk Kibet kuinspect Masinde Muliro Stadium, wakati watu walifikiria Gachagua ndaneza, but Gachagua hawezi, kwa sababu kwa wiki kadhaa tu hajakuwa akionekana kwenye shughuli za serikali au shughuli za William Samoei Ruto. So unatakiwa kuelewa hiyo, alafu baadaye ndio utaanza kusikia oh, mimi nilinyang'anywa si nini. Gachagua ndo anataka kubembelezwa. So Ruto naye anajaribu kumwambia oya, mimi siongei, lakini nitakuonyesha tu bila kufanya chochote. Vitu vitaendelea, lakini wewe utakuwa huko unatupatupa maneno na nini na mambo kama hayo, na maisha itaendelea. So nataka tumuangalie hapa Mr. Sakaja. Unajua Sakaja, kumbe Sakaja amevumilia kwa muda mrefu sana. Sakaja anasema Rigathi Gachagua sasa hivi analia na yeye ndo bully number one. For 2 years amekuwa kibuli watu, akisumbua watu, akiambia. Kuna kipindi aliambia Sakaja, mimi ndo nilikupigia kura hii na hilo, sio mimi ndo nilitembea nikahakikisha watu walikupigia kura. Though hiyo statement nakuja kuiangalia after speech ya Sakaja, kwa sababu nataka usikilize namna ambavyo Sakaja ameweka kila kitu clear, na ameonyesha kumbe watu walikuwa wanavumilia tu, na amekuwa kivumilia, amekuwa kinyanyaswa, ameweka kila kitu wazi A to Z, namna ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa kibuli watu, na yeye akitajwa tu siku moja anapiga kelele the whole week, na bado kelele yake anaendelea kuipiga. Nimeona akina Kahiga ndo watu ambao wanaendelea kumpa support. So I think the first thing ambayo tunatakiwa kuangalia ni speech ya Sakaja, alafu tukimaliza speech ya Sakaja nataka tuzungumze, kwa sababu nimeanza kuona watu kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba Sakaja 2027 hatafanikiwa eti kwa sababu Rigathi Gachagua, watu wanaamini Rigathi Gachagua ndo alimtafutia kura. Sasa Rigathi Gachagua alimtafutia kura vipi? So kuna namna Rigathi angeconvince watu wa ODM wampigie, au watu wa Azimio wampigie Sakaja kura? Kwa sababu Sakaja naye kuna watu wa ODM wengi sana walimpigia kura, na Waluya na watu wengine. Sio eti sasa Rigathi ndo alimtafutia Sakaja kura. I think hiyo ameweka wazi kabisa Sakaja na kusema kwamba wewe Rigathi, mimi haukunitafutia kura. Kura nilipewa na hawa watu wa Nairobi. There is nothing like wewe uliongelesha wa Kikuyu wakanipigia kura. But before tuizungumzie hiyo, wacha tumsikilize hapa Sakaja akimnyosha vizuri kabisa Rigathi Gachagua, ndo tuendelee. Let's go. Kuna tofauti ya governance and politics. Na nyinyi watu wangu mnielewe. Si mliona vile sasa mimi ndo nilinusurika, wale wengine walianguka. Tukaingia kwa county tukiwa na minority. Minority. Na mimi na washukuru MCS wetu, wapigeni makofi jamani. MCS wetu wa UDA, wale wako hapa na hata wale hawako hapa, wamenishikilia. Wameshikilia chama chetu.
But because we had a minority, si ilibidi niende niongee na watu pia. Kwa sababu nikitaka kupitisha budget, si lazima wao wakuje wanipitishie. Na ndio wengi. Nikitaka kuleta mawaziri, si ni wao watanipitishia. So that is why we had to sit down and agree with them. Na watu wametupigia siasa mbaya sana kusema nilifanya makosa kuongea na hao. Tungepitisha aje budget Nairobi? Tungepitisha aje mawaziri Nairobi? Wakati ambapo tulifanya nominations za Kenya Kwanza, mimi nilienda kwa rais wetu. Nikamwambia, Your Excellency, sayo alikuwa deputy president. Niwambia tutaanguka Nairobi. Kwa sababu kila mtu anasimamisha MCA. Kila mtu anasimamisha MP. Kuna MCA wa UDA. Kuna mwingine wasijui ANC. Kuna mwingine wa chama cha kazi. Kuna mwingine wa Ford Kenya. Lakini pande ile ingine ilikuwa ni mmoja. So tulikata kura mingi, we lost around 20 seats because of that splitting. Ungekuwa mimi sasa kama governor and you want to deliver on your manifesto, what would you do? Si lazima ulete kila mtu pamoja? And let me tell you, rais wetu, William Samoei Ruto, is a man of honor. Because kila step, kila hatua, nilikuwa nakaa naye. Naambia rais, umenipatia hii majina, anasema hapana hiyo acha. Naambia hapana boss, acha. Tubadilishe. Every step of the way nimetembea naye because yeye ndo amenishikilia mkono tangu niseme nataka kuwa governor wa Nairobi. Wengine lakini walikataa kufikiria kuwa tunaweza kuwa na siasa ya kuunganisha watu Nairobi. And today I must tell you the truth. Walitaka tuendelee na vita Nairobi, kulikuwa na vita kila siku. County Assembly kulikuwa mpaka na police post. Mnajua hivyo? Au mkumbuki siku za sijui mafirifiri? Siku za tear gas. Kulikuwa vita kila siku. Matatu zilikuwa zina strike kila siku. Hawkers walikuwa wanakimbishana na Kanjo, Gashanja. Siku hapa. Tangu tuingie umesikia kukimbishana hata siku moja? Ilisha. Watu wa matrisi wako hapa. Have you heard that going on? And in the county assembly for the last 20 months, in as much as mara moja mbili lazima, unajua kila soko, haikosi, mogoroki, hapa mapale, sindio? Apart from that, umesikia vile Nairobi metulia. Kuna watu hawafurahi hiyo. Let me tell you. Kuna watu wametuita sisi ati ni vijana. Kabisa. Bado mapambano, bado mapa, sawa. Nimesikia. So, ili musisikie kwa mtu mwingine. Eh? Musisikie kwa mtu mwingine. Sibanduki, sisongi nyuma, sipunguzi speed. In fact, sasa nataka nifungue sasa. Sasa nifungue. Nayo. Kaende. Hii ni kufinish. Namna hiyo. Sasa ndo watajua. Alafu. So hii yenye inakuja Friday. Tujipange. Sisi tumekaa. Ambao mlinichagua, mnione vizuri na mnisikie leo. Mara nyingi mimi huwa sizungumzi. But let me tell you, nimepitia vitu mingi. Sio leo ati mtu ataanza kunitisha. Me, I am not easy to intimidate. In fact, it's impossible. Hii maisha ni Mungu peana. Sindo hiyo? Na tuko kwa viti yetu kwa sababu ya Mungu na wananchi. Hakuna mtu atasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa governor ya Nairobi. Ni wananchi wa Nairobi milioni 5 ambao walinichagua kuwa governor wa Nairobi. So don't intimidate us. Don't try and intimidate. We are not intimidatable. No one can bugger us. We are unbuggable. And so what we will tell them?
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndio huyo. Hii county ndio huyo. Unatajwa wiki moja unazama unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu sijui wapi. Let me tell you. If you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Sindo hiyo? 2027, uko huru kusimama. Kuwa governor wa Nairobi. Eh. Hey. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? I want to tell you this. Mimi, I am peace-loving. I am a respectable man. I'm a gentleman. But I am a leader. Elected. After the presidential vote, the second biggest vote is Nairobi. The people of Nairobi, from all their constituencies, from all their parties, chose me for this time to lead this county. I want to assure you, I want to assure our MCAs, we will not be intimidated. Sasa, and we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi. That is the task I was given. I took an oath of office, mchana, pale KICC, mbele ya Mungu nikishikilia Biblia, that I will lead all the people of Nairobi. We said we wanted a city of order, dignity, hope, and opportunity. Delegates wa UDA ambao umechaguliwa. Niendele kuunganisha watu ama ni watawanyishe? Ni waunganishe ama ni watawanyishe? Na wale wanatupinga, wakiongozwa na yule anawaongoza. Kwa sababu, wacha niwaambie, yule anasimama naye sio candidate. Huo ni project. Yule ambao tunashindana naye mnajua. Si mnajua? Mimi ningependa kuambia hivi. Mimi kama nimekukosea, na usikize, kama nimekukosea kwa sababu ya pahali nilizaliwa, nisamehe. Unajua Nairobi, wakora walikuwa wamejaa. Wezi wa mashamba, tumechukua mashamba. Mutuini soko tunajenga, shamba ilikuwa imeibwa. Maji mazuri, shamba ilikuwa imeenda, soko tunajenga, Kasarani. Sindo hiyo? South B. Hapo pale tunajenga soko, ilikuwa imeibwa. Watu walikuwa wanafanya procurement from scratch kwa makaratasi. Wanauza hewa kila mwezi 100 million Nairobi County. Nimewafungia mwanya ya kuiba. Saizi kila kitu ni e-procurement. If you're not on IFMIS, you will not procure. Sasa wale ambao tumewafungia, wameshikana na hawa wanasiasa, ati watupige propaganda ati ya kuiba. Kuiba wapi? Itakuwaje, na munisikize, itakuwaje, for the first time Nairobi County, mwaka wa kwanza mimi kuingia kuwa governor, tumeokota revenue zaidi ya 6 years before us. The highest. Tumeokota hata kuliko NMS. Na NMS walikuwa na kila kitu. Walikuwa na polisi, walikuwa na jeshi, walikuwa mpaka na bomb. Na mwaka wa kwanza niliwapita. Saizi, as we speak today, in the second financial year, tumebaki na mwezi moja na siku kadhaa, tayari tumeokota 11.4 billion shillings. On top of doing that, kwa hospitali yetu kuna madawa. Sindio? Tumejenga jikoni 10 so far. Jubilee tulipelekana hivyo. This last election of ours, rais wetu Nairobi hakupita. Wale wapinzani walipata kura zaidi ya 1,700, tulipata 1,500, 200,000 difference in Nairobi. Kura ya senator tulipata, tulipoteza senator, tukapoteza women rep. Omanga alishindwa, Wanjiru alishindwa, wabunge out of 17 tukapata 4. Kwa hii chama chetu, 4, 4 out of 17.
Na kwa MCAs out of 85 tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu kama kwako Nairobi iko kazi inahitajika kufanyika? So that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs. The son of Mau Mau anaona moto sasa hivi. Yani pigwa left, right and center. So discussion ambayo ipo sasa hivi ni kwamba namna ambavyo Sakaja amemshambulia Rigathi Gachagua, si hata kumshambulia, kumwambia ukweli. Unajua kuna kukuambia ukweli afu sasa kukushambulia. Sasa ni ukweli fulani ambayo inaumiza. Umenielewa? So namna ambavyo Sakaja amemzungumzia Rigathi Gachagua, wengi wanahisi 2027 hawezi akatoboa Sakaja kwa sababu ya kumshambulia Rigathi Gachagua. Sasa sikiliza, before hata tuendelee, 2027 sidhani kama mtu wa UDA yeyote anaweza kupata nafasi ya ugavana hapa Nairobi. I'm telling you for free. 2027 whether Sakaja anaelewana na Gachagua, whether Sakaja anaelewana na William Samoei Ruto, there is no way UDA watapata nafasi 2027. Wachana na sijui eti kwa sababu Sakaja sasa sijui ameshambulia Gachagua, sasa hatapata kura za Wakikuyu ambao wako Nairobi 2027. Who told you kwamba Wakikuyu ndo wanaamua mpaka Nairobi? Hiyo kichwa ya kwamba Mount Kenya sijui kina nani ndo wanaamua nani anakuwa rais, hiyo sasa wachana nayo hiyo. Tuko kwenye nafasi ya ugavana. Hapa Nairobi ugavana, fuatilia vizuri, is either Azimio, nisiseme Azimio, is either Raila ataweka Babu Owino ama timu Wanyonyi. Hawa watu wote, ukiweka Babu, Sakaja hatoboi. Ukiweka Wanyonyi, Sakaja bado hatoboi. So whether anaelewana na Gachagua ama haelewani na whether Sakaja anaelewana na Gachagua ama haelewani ama na nani, haijalishi. 2027 hawatatoboa. I think hapo nimeweka vizuri kabisa. So mtu anasema Rigathi anaweza kawa na mapungufu, lakini eti yeye ndo alitembea akipigia Sakaja eti campaign ndo Wakikuyu wasimchague Igathe ambaye alikuwa Mkikuyu wampigie Sakaja. Bana, hiyo ni uongo. Kura nyingi ambazo alizipata Sakaja alizitoa upande huu mwingine wa Azimio. Azimio hawakuwa na serious candidate. Igathe hawakuwa serious candidate. At the end of the day, hata kama alikuwa na hiyo support ya kina baba, watu hawakumjua vile. Sakaja alikuwa hapa, watu walikuwa wanamuelewa. Afu sasa baada ya kuhangaishwa sijui certificates sijui nini, ni maskini fulani ambaye alikuwa anatupwa. So watu ikawa wamemonea huruma, lakini kwa sababu upande huu mwingine hakukuwa na candidate ambaye tunge au watu wangempa kura hapa Nairobi. So uwezi ukaniambia eti sasa eti Gachagua aliongea na Wakikuyu wasimpigie Igathe wapigie, haiwezekani. Hebu hesabu hizi ghetto, anza na Kibera. Hiyo ilikuwa ni bedroom ya baba. Enda Kayole, bedroom ya baba. Madhare, bedroom ya baba. Huruma, bedroom ya baba. Maembakasi, bedroom zote, bedrooms za baba. Angalia vizuri bedroom za baba, angalia Kilimani, angalia Kileleshwa. Angalia sijui wapi huko Kayole, wapi huko, kama almost same zote zilikuwa bedroom za Raila Odinga. So uwezi kaniambia eti kuna Kikuyu sasa sijui kupigia. Kwanza hata it makes sense, wangempigia huyo Igathe basi. Unaelewa? So, mtu haizi akanikonvince kwamba eti Igathe sasa ndo aliconfirm Sakaja apate nafasi. Haiwezekani hiyo. So okay, ODM najua wataweka Babu ama team. But again, naambiwa Ruto huenda akaweka Kidero ili apasue kura za Nairobi. Sasa nani atampea kura nani Kidero Nairobi? Nani? Eti sasa ndo ugawani kura za Wajaluo ama ugawe kura za Raila za ugavana? Kama ndo tactic ambayo Ruto anataka kutumia, then asahau. Asahau kabisa eti Wakikuyu ambao wako Nairobi hawatapigia UDA. So Raila ataivunja hiyo kura ya Nairobi. Ataipasua hiyo kura ya Azimio, ingine isiende kwa Kidero na ODM na Kidero na UDA na mambo kama hayo, haitawezekana. Tunasubiri kuona kama ni kweli wanachokizungumzia watu kwenye mitandao ya kijamii. But all in all, mmegundua nyewe wenyewe, mmejionea kwamba kumbe Mr. Rigiji amekuwa kibuli watu. Analialia hapa, yeye mwenyewe amekuwa kibuli watu sana.
Ndio maana sometimes kumuonea huruma inakuwa ni vigumu. Utamuoneaje huruma Rigiji wakati yeye ndo amekuwa akishambulia watu? Ah, watu leo hii sasa ndo wanagundua hiyo timu yake angeilinda vizuri wangekuwa wanamtetea sasa hivi. Sasa hivi sunao watu ambao wanamtetea na watu wangapi? Ukiangalia wa mchomba hamtaki. Sio tu kwamba hamtaki, wanamwambia fact. Angalia Sakaja, wanamwambia fact. Sudi, fact. Yaani ndio hivyo. Afu sasa yeye amekaa kwa na fulani na akina Kaiga eti sasa wanataka kutishia UDA kwa kuona kama watapigiwa simu au kama hawatapigiwa simu. Ah, mambo yatakuwa mengi. Waacha wasubiri. Naye Ruto naye hataki kuongea mengi. Hataki kubeba lawama kwamba wewe Ruto ndo ulifanya, wewe Ruto ndo ulifanya. Hakuna mtu ambaye anataka kubeba lawama. Ruto kimya. Nyinyi pangeni mambo yenu. Ruto ni mjanja. Okay. In fact, let me tell you. Akina Kahiga na akina Rigathi Gachagua wanasubiri tu Ruto aongee. Kwa sababu aspanao hawajui Ruto yuko wapi. Hawajui, but wanajaribu kugeze. Kama haongei Ruto, kama hatutetei, na watu wanaendelea kututupia maneno, then inakuwaje? Then hata Ruto atakuwa anakubali. But Ruto pia hataki kuingilia, is like, hey mimi. But angekuwa anajali Rigathi Gachagua, trust me. Angekuwa anataka like, you know, mimi sitaki watu, angezungumza. So unaona malala wanatupa maneno huko, wakina nani wanatupa maneno, lakini kimya kimya tu, hataki kuongezea chochote. Na bado Rigathi Gachagua atapigwa, kupigwa tu, atapigwa. Yeye alipiga Uhuru Kenyatta vizuri. I think hao watu watampiga kiasi cha kwamba yeye mwenyewe asipokaa chini aseme ya jamani, nimeachana sorry, nimeachana nayo. Acha nikae kimya sasa, acha niangalie ndugu zangu wanavyofanya vitu vyao. Then shauri yake. Ndio mambo yalivyo mtazamaji wangu. Si una lipi la kuongea? Eti Sakaja, eti Gachagua ametajwa tu siku moja, amepiga kelele wiki na bado hajatajwa. Msikia anataka kufungua chama. Anyway, tunarudi hapo kwenye chama. Na akifungua chama, achukue watu wengine. Ndio maana Ruto amenyamaza. Ukiona Ruto amenyamaza, jua mambo ni mengi hapa. Najua na stress fulani sasa huyu Ruto, huyu Gachagua. Leo hii akifungua chama, atoke na watu hapa. Aanze kuambia watu nimemfukuza. Watu wamuamini, nitafanyaje? Anyway, kitu pia kinamwambia, niko na watu hapa kina Kimani Ichung'wah, kina Ninyoro, wanaweza wakanisupport, wanaweza wakarudi upande wangu ili tuone mambo yanaendaje, lakini bado ni noma. Haitakuwa rahisi labda watu wanavyofikiria. I think hii UDA hii imekuja haraka sana. And trust me, hii huenda ikawa kubwa hata kuliko ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Hii ya Gachagua na Ruto. Hii ni kama itazidi ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Kwa sababu ni kubaya zaidi. Yes. Hii hapa watu wanaweza kuwa wanaichukulia, lakini ni kubaya. So mimi nataka uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Vita hii hapa unaona ikielekea wapi? Swali la kwanza. Swali la pili, 2027 unazungumziaje nafasi ya Sakaja Nairobi iwapo atakosana na Rigathi Gachagua namna ambavyo watu wanasema, kwa sababu wamekosana hivyo au kwa sababu wametupa maneno hatapewa support, wakikuyu hawatamsupport 2027. What do you think? Mimi kama tu nilivyokuambia, Azimio 2027 Nairobi, governor na senator watachukua, na majority bado watachukua kwenye county assembly. That's it. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. But kumbuka, Faruk Kibet naye anaendelea kufanya kazi za Gachagua huko. Hizo ofisi ameshazifunga tayari. Hebu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Nina mengi sana ya kukufahamisha.